Aluda, Hauta, Sauti Yako, Twaelewa, Unaponena, Twasikia. Hallelujah. Bwana sifiweni. I say again, praise the Lord. Mungu ni mwema. Kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena kwa ibada yetu ya Jumapili ya leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020, siku ya Bwana. Kutoka jukwaa la East Africa Pentecostal Churches, Ishuru Town Church, kanisa la kibali cha Bwana, mahali kila mtu anahesabiwa kuwa mtu. Wacha tukasikie neno la Mungu. Naomba tushukuru. Baba wetu wa mbinguni, Mungu na Mfalme, twakuheshimu, twaliinua jina lako na kulitukuza wakati huu mwema, Mfalme, wa kulisikia neno lako. Na kukaribisha katika jukwaa hili, katika kanisa letu kupitia Baite TV, ili Bwana ukaweze kunitumia kufanyika baraka, kufanyika jibu na msahana kwa mtu ambaye anakungojea. Tumia neno lako, Mfalme, kuponya mioyo na kututia nguvu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Kanisa tuseme amen. Amen, amen. Nikubalie nianze leo kwa kusema katika ulimwengu kuna mambo mengi. Kuna lugha mingi. Kuna mataifa mengi. Kuna vikundi mbalimbali. Na katika kila kikundi, kila kabila, kila taifa, Mungu ameiweka mahali pale imewekwa ama imefanywa kuwa jinsi ilivyo kwa kusudi kubwa la Mungu, kwa mpango fulani, kwa malengo fulani. Lakini kuna jambo nimejifunza kwamba wakati utaingia katika watu ama lugha tofauti na ile unaelewa, utakapoingia katika taifa mingine kushinda ile umekuwa, uingie katika sehemu ambayo mambo yanaendelea vile hujazoea, kuna mambo mawili ambayo yatatokea na huenda yakakuadhiri. Moja, kama utaingia katika lugha ama taifa ambalo lugha yake hauelewi, unaweza potelea huko na uwe upatikani, ujielewi na watu hawakuelewi, kwa sababu ile lugha inatumiwa pale ni lugha ambayo hujaelewa. Ukiingia kwa taifa fulani, kama sahi uhamishwe, ujikute huko katika nchi moja Europa na hujajua ni wapi huko, unaweza potea na upoteze mambo mengi sana. Katika taifa kuna lugha tofauti inaongewa. Katika kabila fulani kuna lugha inaongewa. Na watu wanaweza kuwa na lugha na kuwa na lengo moja, lakini lugha sitofautiane. Kama vile leo ninapoongea, ninasema ninaleta neno la Mungu. Watu wa Uingereza hawatasema neno la Mungu, watasema the word of God. Ninaposema I am talking, ninaongea juu ya Mungu. Kuna watu hawaelewi Mungu, lakini nikiongea ngai wataelewa. Wengine tukisema nyesae wataelewa. Wengine tukisema murungu wataelewa. Hiyo ndio lugha ninaposema ni tofauti tofauti ambazo ziko katika dunia. Na hivi leo ningetaka kuongea na lugha ya kanisa. Hama ujumbe wangu ni lugha ya waumini, lugha ya kanisa. Kwa sababu ulimwengu tunaoishi kuna lugha tofauti zimeongewa. Kuna lugha za kisiasa, kuna lugha za wanasayansi, kuna lugha ya wanabiashara. Ukienda kwa makanga wa matatu utapata wao pia wako na lugha yao. Na wanapoongea hivyo, wengi wale si wa hiyo kikundi watapotea. Lakini kanisa, wakati ulimwengu uko na mambo mengi yanaendelea, ningetaka tuwe na lugha ya kanisa. Tutaongea namna gani? Kama saa hii kila runinga ukifungua, hata hii ya Baite tunawapohubiria, utakuta kuna matangazo ambayo yanakuja yanaongea juu ya COVID-19. COVID-19, ukifungua ingine hata ile ya vernacular, utasikia imesema coronavirus. Hii coronavirus ni lugha ambayo wengi wetu hatuwezi elewa.
lugha hii ni ya kisayansi, lugha hii ni ya wataalamu wa matibabu, wataalamu wa afya, hiyo ndio lugha. Na kwa hivyo ni vizuri nasi kanisa tuwe na lugha ambayo tutaongea wakati huu dunia inaongea juu ya COVID-19, tuongee juu ya lugha na lugha ambayo kanisa inatakiwa kuongea. Saa hii kanisa imewekwa imesemekana ifungwe. Ni lugha gani mnaongea? Lugha ambayo tutaelewa. COVID-19 kwa lugha ya kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tusome nani katika waraka wa Paulo kwa Korinitho ya pili mstari sura ya 10 na mstari wa 13. Waraka wa Korinitho wa Paulo kwa Korinitho sura ya 10 na mstari wa 13. Mstari huo mmoja utatupea lugha yetu kama kanisa, tukiwa nyumbani na tukiwa mahali tuko. Mstari wa 13 unasoma hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mujaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu anafanya na malango ya kutokea ili muweze kustahimili. That's the word of God. May the Lord bless you. Nataka niongee juu ya lugha ya Biblia. COVID-19 ambayo tumesema ni lugha ambayo imejaa dunia yote leo. COVID-19 ni nini kwa kanisa? Ni nini kwa waumini? COVID-19 is a virus in science. Wanasayansi ukiongea COVID-19, hata wawe Amerika, wawe Ishoro, wawe Meru, wawe Mombasa, wawe Australia, wataelewa unaongea juu ya nini. COVID-19 ukiongea useme ni njanga la dunia nzima, ni njanga, it's a pandemic. Hiyo lugha itaelewa na kila president. Uhuru wetu ataelewa, Trump ataelewa, Magufuli ataelewa, wote wataelewa janga la dunia ni nini. Lakini kanisa tunaweza kuwa hatuelewi. Kama saa hii wachungaji hatufungui kanisa, hatukutani na washirika, tunaweza kuwa hatuelewi hili jambo. Lakini ninataka kuleta sasa lugha ya kanisa. COVID-19 kulingana na mimi leo nitaiita majaribu ya shetani kwa ulimwengu, ama mtihani wa Mungu kwa ulimwengu. Ni jaribu ambalo limeletwa na shetani kwa dunia, na ni mtihani umeletwa na Mungu kwa watu wake. Ninataka niongee juu ya hayo maneno mawili. Hatimaye tumalize ibada na tuite Jumapili, na ikiwezekana tufanye mambo makubwa baadaye. Majaribu ni nini? Majaribu ni yale mambo ambayo ufanyika ama utokea ili sisi wa Kristo yatuondoe katika imani na katika mpangilio wa Mungu. Mungu anakusudi na sisi. Mungu ana mpango na sisi. Lakini kuna jambo litatokea, either limetoka within ama limetoka nje, likuje katikati yetu ama litokee kwa moja wetu, lione linatusukuma bando, linatutoa kwa mpangilio wa Mungu, linatoa imani yetu kwa ile tulikuwa tumeweka kwa Mungu, linafanya tukaanze kuwa na shaka na uweza na nguvu za Mungu, zile tulisema hakuna jina lingine. That thing, hiyo jambo ambalo linakusukuma utoke kwa imani, uanze kuwa na shaka na Mungu wako, hilo ndilo tunaita jaribu. Lile linafanya ukakosee Mungu wako. Na Biblia kuna jambo inasema kuhusu majaribio. Ndio, tukisoma katika Luka Mtakatifu, Injili kulingana na Luka Mtakatifu, sura ya 17 na mstari wa kwanza. Hata hiyo ni vizuri pia tuisome ili itueleze vizuri jaribio linakuanga namna gani, na ni lazima likuje ama la. Biblia inasema nini katika mstari huo wa 10 na sura ya 17 mstari wa kwanza? Inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Majaribu, makwazo hayana budi kuja. Kanisa, ni vizuri tuelewe
Na ninaposema hivi nina uhakika hii sio jaribio la kwanza kama Mkristo kukutana nayo. Kuna siku ulijaribiwa kwa magonjwa na ukaona kama hapa hautatoka kwa kitanda cha mauti. Kuna siku ulijaribiwa hata ulikuwa na kesi kotini na ukaona hapa ni kama utafungwa. Kuna siku ulijaribiwa na deni, hujalipa deni na unaona hapa ni kama hatutapatana na huyu mtu tena. Hayo majaribu yanayokuja, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, "Msikwazike, msijikwae, msigeuke, maana makwazo, majaribu hayana budi kuja." Lakini kuna hole wake ambaye haya majaribu yanakuja kumpitia. Yule anafanya. I want to encourage the church asubuhi ya leo na masahaya mema kwamba nyinyi hamna shida. Majaribu ya COVID-19 hayana shida kwetu. Lakini yule amefanya COVID-19 ikawe iko, huyo Biblia inasema ni yeye ako na hatia. Hebu nirudi kwa neno lile nilikuwa nataka kusema. Nilikuwa nataka kusema hapa, tuwe na nguvu kusimama wakati wa majaribu, kwa maana hayana budi kuja. Biblia inasema hiyo majaribu yanapokuja, sisi tuna nguvu ya kustahimili, tuna uwezo wa kustahimili. Kwa nini? Tuna Yesu ambaye Jumapili iliyopita niliwaambia amefufuka, akapaa juu, ako mkono wa kuume, anatutetea, yeye ni muombezi wetu. Na kama vile tunasoma katika Biblia kwamba hata Yesu mwenyewe alipitia majaribu. Majaribu yalimkuta na ilikuwa hata ni bahanda ya ubatizo. Jamani, ametoka kubatizwa, Roho Mtakatifu amekuja juu yake na roho mchafu shetani anamchukua anampeleka jangwani kumjaribu aone kama atamtoa kwa imani aliyo nayo kwa Mungu Baba. Lakini Yesu alishinda majaribu. Alikuwa anamwambia imeandikwa, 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 na hatimaye shetani akashindwa. Na hata leo nataka kutangazia corona na wewe pamoja kama kanisa, maana wakati wasiri wa hadhia anang'ang'ana na sanitizing na sabuni na kuoga na mask, nasi kanisa ni wakati wetu wa kumwambia shetani wa corona kwamba kupitia mijerandi ya Bwana tunapona. Na hivyo tunamuamurisha kupitia jina lililo juu ya majina mengine akashindwe. Nataka kusema nini? Kupitia neno la Bwana, kupitia Biblia, kupitia imani katika Yesu, tutashinda majaribu. Kanisa hatutashindwa. Hata kama kumekuwa hakuna kukuzanyika, I want to encourage you, bando kanisa la nyumbani lifunguliwe, liendelee kuomba na lisimame kwa imani kama vile Yesu alishinda, na hata sisi tutashinda majaribu. COVID-19 ni majaribu ya shetani kwa ulimwengu. Bwana asifiweni tena. Nataka nilete tena COVID-19. Tumesema wakati wanaongea hivyo, hiyo ni lugha yao. Lugha yetu hii ni mtihani. Ni mtihani wa Mungu kwa dunia nzima. Hebu nieleze mtihani, maana mimi una viwango. Wale watu wako shule ya CBC, saa hizi naitwa CBC, wana mitihani yao. Na nashukuru hao, mitihani hiyo yao hakuna kuanguka, wanapita. Haleluya, serikali hapo asanteni. Hao hakuna kuanguka, sisi tulipokuwa tunafanya, tulikuwa tunaanguka, hata wengine tunarundia. Mitihani ina viwango, kuna mitihani ya darasa lenu, kuna mitihani ya kiwango fulani. Kama wale wa darasa la 8 watafanya mtihani wa kitaifa KCPE, wale wako kidato cha 4 watafanya mtihani wa kitaifa wa KCSE, na wale wako university watafanya mitihani. Mitihani, kuna mitihani ya viwango, mitihani ya kitaifa, mitihani. Sasa mtihani ule tunafanya wa COVID-19 ni mtihani wa kimataifa, international examination. Hii imegusa kila mtu. Na hii haifanywi na wazee, haifanywi na wasomi, haifanywi na makanga, haifanywi na pasta. Hii mtihani ya COVID-19 ni mtihani ya kila mmoja. Mtihani unatoka wapi? Mtihani kanisa, mtihani unatokana na walimu ambao wamekuwa wanatufundisha. Hao ndio utengeneza uandaa mtihani ambao tutafanya. Mtihani huanga ni wa nini? Mtihani huwa ni wa kupima kazi ile wamefanya. Maybe the whole time wamekuwa natufundisha mura mzima. Tumeweza kuelewa kweli?
tumeweza kujua ni nini kilikuwa pale. Na hata Mungu wetu ufika mahali anapata, anataka kujua kama kanisa, kama watoto wale wamekuwa chini ya ukufunzi wangu, wale wamekuwa nasikiliza neno langu, wameitimu kweli, nipopereke kiwango kile kingine. Maana mtihani pia tunasoma unatumiwa na walimu kuinua watu viwango vingine, kuwapeleka daraza lile liko juu. Wale wako class 8 wakifanya mtihani this time round, next year COVID-19 maana inapita na inaisha, watakuwa form 1 katika jina la Yesu Kristo. Wale wako form 4, endeleeni kusoma na kujipanga, maana mtihani huo mtafanya utainua wengine, utawapeleka university katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema kwa lugha ya kanisa, COVID-19 ni mtihani wa Mungu. Mungu anataka kutupima, kupima imani zetu, kupima neno ambalo tumekula miaka hiyo yote. Imagine kutoka siku ile ulipatizwa, imagine kutoka siku ile ulisema umeamini Yesu, umekomaa kiasi cha kusimama na kustahimili magonjwa kama haya. How do you approach? Anataka kuona tumehitimu namna gani. Na hii ndio sababu nimeleta leo alikeji kidogo kwako leo, lugha ya kanisa kuhusu COVID-19. Hapa mtihani ni kwamba tutatumia lugha gani, tutasema nini juu ya hii test inapofanywa. Kila mtu anaingianga pale, si watu wanapendaga mitihani, hata sisi ati tunapenda huu mtihani, lakini huu mtihani tutakao ufanya tutafaulu. Kwa maana Yesu ametuahidi sisi ni shahidi na wasidi. I want to say and prophesy to somebody, hata wakati janga hili liko, mkumbuke Mungu ajaleta mtihani ili tukashindwe. Amefanya hii mtihani ili sisi tukafaulu. Na ninataka kuleta jambo moja alileta, na ili hata wewe ujue ukweli wa maneno, ati Mungu ataleta mtihani ambao atakusudia wewe ukaanguke. Hebu tuone vile alifanya kwa Ibrahimu, baba yetu ya imani. Katika sura ya 22 katika kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, he Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima moja yapo nitakapo kuambia. Mungu panda ya hayo. Panda ya nini? Panda ya kubariki Ibrahimu na mtoto. Na mnakumbuka vizuri, huyu amebarikiwa katika miaka ya 100 huko, ndiko anabarikiwa na mtoto. Na Mungu, maana sasa amekuwa na Ibrahimu akimwambia, na nitakufanya baba wa mataifa, na nitakuinua, nitafanya jina yako kuwa. Wakaenda na yeye, wakaenda naye. Hatimaye Mungu akawa mwaminifu, akampea mwana. Na mwana kijana Isaka. Sasa imefika ili yaone kama vile tumeenda na wewe, umeweza kunielewa, umeweza kunitambua kama Mungu ambaye anaweza kukuokoa nyakati zote. Sasa enda ukatoe huyo mwana sadaka huko kwa milima ya Moria, kwa moja yapo ya mlima nitakuonyesha. Na Biblia inasema Ibrahimu akaenda. Kwa hivyo ni Mungu amemletea mtihani. Na huu mtihani, kama vile tutasoma na tutatambua, na ukweli wa maneno ni kwamba hakuwa anatuma Ibrahimu ili akamnyang'anye mtoto. Hapana, alikuwa anataka kuona ukomavu wa imani ya Ibrahimu. Na Biblia inasema nini mstari wa 17? Hata huo mstari wa 17 ni vizuri tusome kidogo, maana ndipo ninaona jibu inakuja vizuri. Mstari wa 17 anasema hivi, Mungu sasa, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidishia nitakushidizia uzao wako kama nyota za mbinguni. Hiyo ni baada ya mstari wa 16. Let's read there. Akasema mstari wa 16, nimehapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno ili wala haukunisuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ameona, sasa ameona, anasema kwa maana nimeona, even you can't spare your own son, uwezi kusuhiria mtoto wako ukinipa. Mimi sasa nimeona, na nitazidiza uzao wako. So the exam ile Mungu alikuwa amepea Abraham,
baada ya kutembea na yeye na kumbariki na kumufanya mambo haya yote, inaletwa kwa mtihani leo na Abraham, baba yetu wa imani, anashinda mtihani. Na Mungu anasema kutoka leo, nitasidishia uzao wako. Nitaufanya kama nyota. I prophesy in the name of Jesus Christ. Wale kupitia corona tumeingia kwa mitihani ya aina mingi. Hii ni mitihani hata ya vile upendo wako hivyo, imani yako hivyo. Kuna watu saa hii tuko nyumbani, utasahau hata kutoa tithe, utasahau hata sadaka maana hakuna kanisa, lakini Mungu anataka kujua kwa kanisa likiwa aliko, unaweza kukumbuka kunitolea tithe yako. Kuna wengine saa hii hatuombi, Mungu anataka kupima hata ukikiwa hakuna kanisa. Can you spare a time on Sunday? Kuna watu za hii hatukuwa tunafungua biashara zetu Jumapili, lakini kwa sababu kanisa imefungwa sasa una confidence, una sababu ya kufungua, lakini Mungu anataka kuona. Kwa hivyo wewe ni vile tu kanisa iko, kama haiko wewe unaweza kuendelea. Can you honor me even when the church is closed? Hiyo ni mtihani, na kuna watu wataanguka, kuna watu watapita, kuna watu watamfurahisha Mungu. Ibrahimu akapita mtihani. I prophesy, na natangazia wapendwa, wale tuko nyumbani, pastor, najua hata wewe uko kwa mtihani. Pengine ulikuwa unasoma Biblia kwa sababu ya Sunday, lakini leo hii hakuna Jumapili, kwa hivyo hakuna kujipanga. Do you read the Bible? Ulikuwa unaomba sana kwa sababu ya Jumapili na ibada, leo unaombea. Ulikuwa pengine unawatembelea, unawasaidia. Are you there? There is a test for everybody. Serikali pia iko kwa mtihani, rais yako kwa mtihani, kila mtu. Askari niliwaona the other day wanachapa watu kwa kavyu, pengine hata huo ni mtihani. Unangojea wakati watu wako na shida, where, how do you behave? Hiyo ni mtihani, na naomba katika jina la Yesu Kristo tusije tukaita tu COVID-19. Wacha tuone ni mtihani ambao tunatakiwa tupite. Mwanya biashara, saa hii ni wakati wengine wamevutwa kazi. Pengine alikuwa customer wako vizuri, alikuwa anakununulia, leo hii amesimamishwa kazi kwa sababu ya hii. Can you allow him to eat as he wait maybe for that? That is a test, and we must pass, because God has passed the exam. Nataka nirudi pale tulisoma kifungu hili, tumalizie na tuombe. Katika majaribu ya kanisa kuna sauti mingi sana, kama vile tulianza kusema if you go to the, wale watu wa sayansi wataongea lugha yao, na wakiongea hiyo iko sawa. Nimewahi kujikuta mahali nikakutana na hao watu wanaitwa mawakili, ninasikia wako na lugha yao on the matters of justice. Hiyo ni lugha ambayo sisi hatujui, but on the matters wao wanaelewa vizuri. Ukienda kwa wachungaji, wakiwekwa pamoja, wachungaji wako na lugha yao. Wataalamu, askari wakiwekwa, hawa unaona tunawaita askari soldiers, wako na lugha yao. Watu wa biashara wako na lugha yao. Kenya iko na lugha yao, iko na lugha yao. Nimesema hiyo yote. Sasa lugha yetu katika Biblia tunaletewa lugha vizuri hapa. Tunaambiwa na Mungu tunajifunze kusikia yale Mungu amesema katika majaribu, because when we listen to the language of the world, kuna ile statistics inafanywa, tunaweza kuona kama dunia inaisha, tunaweza kusikia kama hii ndio mwisho. Hata wengine manabii wameanza kutokea. But I pray, wewe kanisa unaonisikia leo, tabadhali usibabaishwe na hiyo. Sikiza vile Biblia inasema. Biblia inasema nini? Waraka wa Paulo kwa Wakorinitho 10:13 unasema hivi: ya majaribu Mungu, majaribu yale yametupata, majaribu yale yametupata ni ya kawaida, yamepata watu wengi, it is normal. Lakini Mungu ni mwaminifu, hata kubali tujaribiwe zaidi ya uweza wetu. He is very careful, our God, and I thank you God. Kuna uweza ule anatubimia, hata achiria tujaribiwe zaidi ya uweza wetu. Na tena kuna jambo lingine anasema hapo. Anasema na tutakapojaribiwa, na iwe imeshinda uweza wetu ama imeenda beyond vile tunaweza kustahimili, anaenda kufanya njia ya sisi kutokea. Glory to God. Mwisho, ili tukaweza kustahimili, nataka niongee maneno hayo mawili. Ya kwanza ni hii, kwamba majaribu yetu ni ya kawaida. We are not the only suffering. The church is not the only suffering. Supermarket zimekuwa kwa changamoto, taifa limekuwa kwa changamoto, shule ndio ilifungwa kitambo, hata walimu, hata wanafunzi, kuna wale wanaadhirika. Hii jaribio
ni ya kawaida, ni ya kila mmoja. Kwa hivyo vumilia, vumilia na unapoendelea. Kuna jambo ningetaka usisahau. Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema ataachilia tujaribiwe na coronavirus biodi uweza wetu. Ninaposema uwezo, ninasikia nikifurahi moyoni mwangu. Kwa sababu, watu wanatofauti, hata mataifa ni tofauti. Kuna mataifa yameinuka kifedha. Kuna mataifa yameinuka kisiasa. Yana nguvu fulani. Hayo mataifa yana uwezo fulani. Kenya yetu sijui itaorodheshwa wapi. Lakini Mungu amesema hata chiria beyond our ability tujaribiwe. Uweza wako. Kuna watu lockdown inayo hii kawekwa. Hai ikasemekana kuna watu hawezi toboa wiki moja kwa nyumba kwa bila chakula na pengine wewe uko hapo na una wasiwasi. Watu wanasema lockdown, watu wanasema lockdown nitaweza. But God is promising through the scripture na hii ndio lugha yetu leo hii kwamba hata chiria tujaribiwe kushinda uweza wetu. Na itakapofika uweza wetu uko karibu kuzimia, hata serikali yetu itakapofika mahali ishindwe sasa, ifike mahali Mungu anasema na itafika hapo atafungua mlango wa kutorokea. I am praying and prophesying in Jesus name kwamba mlango wa kutokea kwa corona COVID-19 ukafunguliwe na Mungu. Huu mlango ukifunguliwa, watu hawataelewa, wasomi hawataelewa, maana hii ni matendo ya Mungu kwa sababu ni mtihani wa Mungu kwa watu wake. Tukizaa pimo na tufaulu hii, tutainuliwa. Hatimaye nataka kusema, ili tuweze kustahimili kila mtihani wa Mungu na kila jaribio, Mungu anatuambia tusinde majaribu. We overcome temptation. And no temptation inaweza kutushinda tukiwa na Yesu. Ni mradi tu tujue hii ni jaribio inatuteka wapi, tunategewa wapi, tunategewa wapi. Kama hapa kuna majaribu mengi sana. Nimesikia watu wameanza kusema there are people who are not used to be in the house. Saa moja ati kuna wazee saa moja kufungiwa. Hiyo sasa kwao imekuwa shida kali sana. Lakini nakwambia ndugu, wewe ingia kwa nyumba saa moja, kaa hapo. Hiyo ni jaribu, na ukipita hiyo utashinda. Ni mtihani wa aina. Kuna watu hawajawahi kuomba. This is the time. Jumapili mko hapo, hakuna mahali mnaenda. Saa hii ni wakati wa kupita huo mtihani na kuinua mikono. Na hatimaye niseme baada ya hii janga, kama vile wanaiita wa dunia, baada ya hii majaribu, Yesu aliposhinda majaribu ya shetani, shetani aliondoka na akawa sasa ni mshindi na anatawala dunia yote hata kuzimuni. Abrahamu aliposhinda mtihani wa Yesu, Biblia inasema akainuliwa, akasidishiwa baraka. I am prophesying na natabiria ndugu ndanda ambaye ameniangalia. Leo hii Mungu akafungulie mlango wa kuinuliwa. Kuna watu after this watabarikiwa. Kuna watu baada ya hii watabandizwa cheo. Kuna watu baada ya hii watakuwa wamefunguka macho. Biashara zao, they will not go the way they were going because kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. I am prophesying to a pastor somewhere. Kanisa yako imefungwa, lakini ukiendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, kukumbuka washirika, kuombea kondoo zake na kusoma Biblia na kutafakari na kuombea taifa. After this is a time your church will take another dimension. Mungu anaenda kuinulia kwa sababu baada ya mtihani wote wa Mungu kuna kuinuliwa. I am prophesying the name of Jesus Christ that tukimalizia ibada hii, mtu akavumilie, akashinda majaribu, akashinda mtihani, ili Bwana akamuinue. Kwa sababu gani? Hata kubali ujaribiwe beyond your ability. Hata kubali ujaribiwe juu ya uweza wako, zaidi ya uweza wako. Na kama yatakuja, atakufungulia mlango. Nataka tuombe na mtu in the name of Jesus Christ. Asante mfalme wa rehema zote, Mungu ishie milele. Wewe ambaye umekuwa na ulioko leo na utakaye kuwa. Baba, wewe uli Mungu mwana ulijaribiwa kama vile sisi, na ukashinda majaribu ya shetani kwa kupitia neno lako. Ninaomba kwa sababu ya kanisa ambalo liko katika majaribu ya shetani ya COVID-19. Niko kwa Baba na diombea, ili ukalipe ushindi, ukalipe lugha ambayo itaongea, ukalipe lugha ambayo itaweleweka, ili Jehova wakaweze kupaa
juu ya madhoruba na mawimbi ya shetani ya COVID-19 in the name of Jesus Christ. Ninakumbuka baba, huu ni mtihani ambao umetuletea kama walimwengu. Jehova taifa, zingine zina uwezo, zingine hazina uwezo, lakini umetua indi Bwana, utaachilia tujaribiwe zaidi ya uwezo wetu. Ninabariki Jehova Jaire kama vile wewe ulijaribiwa na ukashinda. Na Ibrahimu naye akaweka kwa mtihani akashinda, ukamuinua. Jehova ukainue wale Jehova watasimama na ukweli, watatetea ukweli, watasimama na injili, na imani yao haitabaduka hata shetani wa COVID-19 awake moto in the name of Jesus Christ. I bless the church at home, I bless the church wherever it is in the name of Jesus Christ. Na bariki taifa la Kenya, na liombea kutembelewa na nguvu zako, kufunguliwa mlango wa kutokea kwa COVID-19 trial in the name of Jesus Christ. Ulimwengu wote unapo husunika na kuomboleza mambo mengi na vifo vya watu raiti nyingi, Jehova Jaire shuka na ukuu wako ukajidhihirishe kama Mungu, ili Bwana watu wakakiri kusema wamekuona na wamekutambua. I bless you God for what you have done, what you are doing and what you do, for we are praying this believing and trusting in Jesus name. Amen. Kanisa nashukuru. Wacha tukaamini tumeshinda majaribu, mitihani ya Bwana tutaishinda in the name of Jesus Christ. Nataka niongee kidogo kwa sababu ya namba ya SMS ambayo imewekwa hapo chini. Tafadhali, andika ujumbe kuanzia na jina yako. Mimi na kikundi cha maombi, baada ya kutuma ujumbe wako tutashughulikia hilo jambo lako vizuri. Usipige simu maana saa hiyo sitaweza kuongea na wewe na sitaweza kuomba na wewe online. But ujumbe ukifika pale tuna unakiri na wakati wa maombi tutakukumbuka. Namba ya M-Pesa tafadhali. Kusimama na mpango huu, naomba Bwana ukatumie the paybill number, tuma tithe yako, tuma sandaka yako, tuma baraka zako mahali pale na Mungu atakubariki. Ninawakaribisha tukaunganike tena Jumapili ijayo kwa jukwaa hili la EAPC Ishuru, mahali kila mtu ni mtu, nyumba ya kibali cha Bwana. Mungu awabariki. Shalom. Mwanadamu, ata ukinga kana.
uchungu.